kamu kwenye kichwa. Sawa. Wewe piga punch, wewe piga punch. Is straight kama kawaida. Piga alafu kisha kisha kupiga sio unaona? Wewe utakuja utapiga hiyo ngumi. Yaani pao unapiga tena straight. Sawa? Akipiga kwenye tumbo hapo, sawa? Unapokea, unakaza na unapiga. Tumbo ndivyo hivyo. Yaani hivi, sawa? Umepiga straight kabovu. Tekeni hilo. Sawa? Kama mnajibizana zile kiki pa tatu. Alafu hiyo mwisho ndio namsukuma. Unaenda pa pa. Kwa sababu kuna wakati mnapigana storms za kawaida, sio zote complicated. Sawa? Ile kuonyeshana ubavu mimi. Mtu anapigwa na push. Hivyo eh. Umeona? Soge. Haya, umepiga hiyo street punch. Sawa? Alafu unapiga na hiyo. Kisha. Tena. Atena. Afu eki hapo ndo unafanya. Moja mbili tatu, mimi napiga mateke matatu. Sasa mbona? Kwa hiyo huyu ana lile la 4 ndo ana? Ushachoka. Kwa kupiga mpira. Afu. Afu. Ba. Afu. Okay. Send by Tony. Take it, sir. Send by and action. Sawa. Sante. Ndio mchukue. Kiki yake wao nitafutia ni fimbo aelewi huyu. Na. Hivyo kaleta. Hamna. Dona. Injeri zote. Sai picha huko kuna light nzuri. Sote. Na niko sawa. Yeah, well, man, this is my job. You know what I'm saying? Umwe Damian, Damian sana tunga nani na mtu wake. Acha. Afanye. Nani anza hicho? Babasa ndo nabidi kuzipatia kwa kutacha kuzuia. Fumu. Kingie. Watoto wangu wananicheka lakini tunacholea. Ndio asini yake tamu. Wananicheka sijuto. Haki. Hey. Hey. Yaani nakupiga. Sio makelele yao mengi kama mpira, sawa? Action, dude. Dada,
Tazangu jamani. Ah, uzuri mwenyewe huko. Sawa. Hapo. Cha. Sawa. Sasa wewe ni pingi tege tu. Wakati nakuja na wewe una. Kwa hiyo ukiwa hapo sawa. Angalia hapa. Sawa. Hapo. Sawa. Si unaelewa? Fanya hivi. Ngani? Fanya hivi. Pokea mtu. Angalia una ubambu una ubambu bebe yani lift hii lift yako naitoa hapo angalia si unaona hii uneso unaona hii kitu hii ki yani kama hii ndio inakupa balance ya sawa na dress sasa tu hai change miguu change baba piga punch piga kabisa nenda na mwili yani mwili unaenda wote twende hai twende sasa yote kituo kwa pamoja twende change punch twende ha eh una fiatuka twende hapa si kituo weki kituo yani ukitoka hivi unakuja kwenye ha eh sasa unafanya tatizo unafanya hivi brother kavu jamaa yako nani ha Mbona mwili wangu undo unaenda kupiga. Yaani huu mwili mzima na hili ubolote linasukuma. Kwa ukiwa hapo kitani, mbona huu mwili? Yaani mwili ndio nao piga. Sawa. Sasa usitake kamguu yenyewe ndio utafanya hivi. Eh? Ah, sio kwa kituo. Magika. Kidogo na kumtazama. Sio lazima na. Ah, si lazima. Endai. Bado unataka umeona mwili wangu? Ehe, umeona unapokuja? Unakuja wote hadi kwenye umbo, alafu unakuja unapiga wote. Wote mwili huo unakuja? Hivi. Alafu change hapa. Ah, change. Ehe. Hivo. Ah, twende change. Ah, twende change. Wewe hapo sipi. Ah, wewe yeye mimi nimekupa. Yeye anakupa nani key tu. Dunia tena. Dunia tena kuju. Pandisha juu, piga mguu juu. Dunia tena. Usipoweza hiyo uondoke nyumbani. Twende. Unaweka kituo. Ukishanielewa na upige angalia. Napiga teke kutumia mwili wangu. Sawa? Napiga teke kutumia mwili wangu. Sawa? Napiga teke kutumia mwili wangu. Sawa. Yaani mwili ndio unaopiga hii movement. Si ulikuwa hapa? Na change mwili ndio unaenda kupiga. Hii. Sawa? Mwili ndo unapiga sasa usiweke kituo hivi hivi yani ta na twende ah piga twende change twende pandisha juu sasa pandisha juu kaza kifua pandisha juu piga Ah, diga. Eh. Ele. Eh. Maria tu se.
Oh, tunahirisha kushuti kwa sababu ukashindwa kupiga. Akalifanyia mazoezi nyumbani, aje alipige. Limemshinda. Nini? Teke limemshinda bwana. Alijamshinda. Alijitahidi na aliweza. Usikia kushuti kunahirishwa na wewe. Okay, twende. Twende. Tatizo anataka mguu uende peke yake, mwili ubaki. Weka wapo ili uweze kufanya mazoezi ya wapi? Fanya mwenye mwili. Ole mo weusi. Ndiko weusi ndo mimi. Sasa simu. Una ukubali. Simu haya anza na 10. Ah sasa ukiuanzia huko unazingua. Anzia mbele. Sasa chini tumia nguvu weka za mwili. Okay, shoot hiyo moja kwa moja boss. Okay. Action. Tembele. Hapa pembeni na Tony Mkongo. Kuna mtu asomjia Tony Mkongo. Piga kelele kwa Tony Mkongo. Naam. Naam. Huyo kijana huyu mzee. Action. Tembea, tembea nani? Konoko. Action. Sorry. Sorry, fresh. You know what I'm saying? Yeah. Libai. And action. Son. Action. Action. Turn the bigger, buddy. Kiki muhimu. Kiki muhimu. Action. Serious uso ukae kijambazi yani. Yes, you know.
Okay, wanangu, stand by. Stand by. Stand by. Stand by. Stand by. Hey, hey, hey. Okay, haya, inatosha. Fresh hapo. Oh, ni kizuri hivi kafu. Labda ukiangalia kidogo.